Women under the umbrella of Hapower Women Summit have called on stakeholders to empower women economically, saying it will go a long way towards ending gender-based violence in the country. Speaking in Mombasa at the official opening of a two-day conference, Masi Wamoto, the CEO of Elgon Group Limited, challenged women to go out and secure mentorship and funding in entrepreneurship and transform communities at local level. The Travel Corporation. Government representatives to come in a team that is looking at what is in the exhibition space. Mambo ya miradi kama hizo na kuunganisha na kampuni zinginezo ambazo zina miradi za wanawake haswa wale wanawake wa kutoka eneo la grassroots ambao hawezi kuwa na access kwa hizo miradi. Tunaelewa wanawake ndio wanakuja na the proposition ya kutaka kutembea, wao ndio wanapanga familia. Hata inquiry mingi tunapata kutoka kwa wanawake, pia kwa wanashikana kama chama wanapelekana, tuseme tuko na group za Dubai, tuna wengine wanaenda Thailand, kuna wengine wanakuja Mombasa. Kwa hivyo sisi kama kampuni tunafurahia kuona wanawake wameamka. As long as they have a gadget and they're able to access internet, then they're able to join these conversations and equip their businesses with the information that they need. Ili kwamba hata pale nyumbani ikiwa baba kidogo atakuwa na uwezo mdogo, mama atakuwa ni mtu wa msaada mkubwa katika familia, na familia ikisimama inakuwa ni vizuri, wale watoto watajukumikiwa vizuri, watashughulikiwa vizuri, na watakuwa ni jamii ambayo sisi tunatarajia hapo mbeleni.